Peter Hart in short. Nataka kuongelea kuhusu Jack Maribe. Ile kitu chenye kiko kimeshangaza na hata kimetustua sana. Kuona Moses Kuria mnachukua mwanamke mnaenda kumpatia kazi. Mnaacha mwanaume ndani ya jela anateseka. Nyinyi wacha niwaambie, hiyo ni ujinga na ni upumbavu mmefanya. Hakuna vile mnaweza chukua mwanamke ndio mnamtoa pale kwa jela, ndio mnamtoa pale mnakuja kumpatia kazi. Mwanaume mwenzenu mnamwacha ateseke ndani ya jela. Nyinyi mko na roho gani hii? Hivi ndo hii ni tabia nyingine ambayo haipendezi. Ndio unakuja unapata hata Delila alimwaga chini Samsoni kwa ujinga kama hizi. Mimi nakwambia Moses Kuria, unafaa ukue sura ya Wakenya. Wacha kwenda kuchukua mwanamke unamtoa ndani ya jela, yeye ndo unakuja unampatia kazi na mwanaume mwenzako mwenye anavaa trouser kama wewe, anavaa inawea kama wewe, unamwacha hivyo. Hauna kakiri. Hiyo ni mchezo unafanya Moses Kuria. Na wewe ndo unakuja kujifanya wewe ndo mwanaume hapa hivi. Wewe na mwenzako, hiyo ni tabia mbaya. Ama anawapeanga hiyo kitu. Hiyo ni tabia mbaya. Hamtakuja kutuonyesha. Ati mnakuja kuchukua mwanamke ndo mnamweka hapo hivyo. Na mwanaume mnamwacha anaozea kwa jela. Hiyo mchezo hatutakubali. Mwache kuja kujifanya hapa ati nyinyi ndio mnajua chenye mnafanya. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni kitu hata ifurahishi wa Kenya. Mumefanya kitu hata ipendezi na tujafurahia na hiyo kitu. Tunasema Moses Kuria, hiyo tabia uiondoe hapa Kenya. Ndio kwa maana ulikuwa unachomeka na makapet kwa mguu. Tabia mbaya. Hiyo ni ushetani. Unakuja kutufanyia na sisi hata kama nikutunyoe tunyonge. Hatutakubali, takwambia ukweli. Ulikuwa unaenda tunadanganya baba. Tunakuambia Moses Kuria tukukosoa. We kama huyo mtu anakupanulianga hizo migusi hatujui. Hiyo ni yako. Hiyo tumekataa. Kitu kingine ni kitu kingine ninaambia Gashagwa. Wewe Gashagwa, hii mambo ya kwenda kumwaga mwaga mapombe. Unasema sijui ati nini? Ati wewe Gashagwa, ile kitu chenye kiko. Kama unajua ati unataka sijui kwa nini. Sai Ruto ndio huyu anataka deputy yake atakuwa mwanamke. Basi enda uvae sindilia, enda uvae troll, enda uvae skirt, enda uvae nguo mrefu, enda ushuke mapisi. Ukuwe mwanamke, Ruto akuja kuweke atakuja kuweke kwa vice akishakutoa hapo hivyo. Wewe tulikwambia ile kitu chenye kiko, wewe ndio unahangaisha huko central kwetu. Sisi wa Kikuyu tutaishi aje? Vijana wa Kikuyu tunamalizwa. Ukienda huku unamwaga tu neke modo we. Neke oreka keu. We modo mokee humono mani. Ona togia shiria mama odo tatamau. We. Ile kitu tunakuambia hatutaki kitu kama hiyo. Maina, yani auta baki ati wewe unatesa vijana wa Central. Unamwaga pombe, unafanya nini? Wewe unakuja kusema ati heri upoteze vice president, lakini sijui nini. Wewe poteza, maana hata taisa hii hata Ruto ana haja na wewe. Ruto ndio huyu ameangalia kina Ndindi Nyoro. Ruto ndio huyu anapanga hata kuweka mwanamke hapo. Alafu wewe unakuja kusema nini? Wewe nakwambia imefika mahali hata skati utavaa. Imefika mahali hata utavaa mpaka sindilia. Imefika mahali utakuwa hivyo. Tumekuambia sisi hatustuki na tunakuambia. Hiyo upuzi utapeleka huko, maana sisi hatustuki na wewe. Hakuna tutakuja kustuastua. Nyinyi vijana wa Central, na nyinyi mwache kulalisha. Mnakaaje ni kama githeri haijaiva kwa nyungu? Mnateswa tu na huyu mtu. Huyu mtu ni mtu alikuwa tu anawadanganya. Ona sahii amewageuka. Maklabu zote anamwaga chini. Yeye ndo mmoja anajaribu kujifanya sijui ati nini nini. Hiyo kitu tumesema sisi hatutakubali ukuja ulete upuzi kama hiyo. Kitu ingine naongea ni kuhusu kwa komanda. Nasikia ati tena mnataka kubomoa kanisa ya komanda. Wacha niwaambie, hiyo ni kama kurusha mawe kwa mzinga, na mtakiona. Ndio komanda atapiga magoti na kuambia hata sasa vile Gashagwa sasa hii mapepo inaongea kwa akili. Na kuambia sasa ile kitu chenye kiko. Hata wewe Ruto, mtaanza kusikia majini na kuongelesha. Kuanza kubomoa makanisa. Utasikia tu majini na kuambia toka kwa mlango. Ukiangalia uone mtu. Unatoka unaenda kwa choo. Ukiangalia uone mtu. Kitanda itawaka kama moto. Na kuambia mtalala kwa hizo vitanda. Ukipanda ndege unaona tu ndio huyu. Unaona komanda anakuangalia. Wacha nikuambie, usiende kubomoa makanisa ukifikira sasa ndio umecheza. Mimi nakwambia hiyo mchezo mnataka kufanyia komanda. Komanda yeye akishavaa ile ya kijeshi, yeye ni jeshi, na sisi tunamjua yeye ni jeshi. Na mnajua komanda ni nani? Yeye ni mwanaume tosha.
Yeye akishashika ile gita yake akianza tu kuimba, akiimbia tu Mungu hivi. Na kuambia hata juu ya ndege mtajipata mnamwagika tu. Msicheze na hivi tu mnajaribu kuleta hapa Kenya. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema mnakuja kutengeneza Kenya. Mnakuja kubomoa Kenya. Kwani nyinyi ni wakina nani? Hatutakubali tuone makanisa zinabomolewa. Wakati Mama Ida aliongea about makanisa, mkaanza kusema ati atakuja kudharau makanisa madogo. Sasa hivi ndio mnabomoa makanisa. Kumbe mlikuwa mmevaa ngozi ya kondoo na ndani ni umbwa mwitu. Sasa mmeanza kuonyesha tabia umbwa mwitu. Mnaanza kubomoa kanisa. Mimi nasema Mungu uliye juu, achilia moto. Kama vile uliteketeza Sodoma na Gomora, wacha uteketeze hii serikali ya Kenya kwisha. Wote wakienda na ndege wote wapotelee huko. Isikuwa ati wanakuja kutesa wa Kenya, ati mnakuja kubomoa makanisa. Na nyinyi mapasta pia, mlikuwa mnahongwa na pesa. Sasa angalieni, mlikuwa mnapewa pesa. Sasa saa hii pesa zimewageuka. Nyinyi mabishop, maposto, manini. Kuna makanisa ndogo ndogo hapa zinafaa zijengwe. Hata mkuona ule mwingine ameenda kuingiza vidole kwa mwanamke. Eh? Bwana mngemsaidia. Ile kitu tunasema hatufurahi na jambo kama hilo. Na mimi nasema hata ikue nini. Margaret Wanjiru ndio huyu ameachilia maombi. Wewe achilia tu. Lakini Mungu anakurarua. Asante. Kitu kingine? Maliza. Tunamaliza kwa kusema asante.